kike kakaangu wa nguvu kabisa, much respect kaka Rashid Abduli hapo ndani ya Mbeya City ni shida. Hatimaye basi nafasi ya 84 inaanzia hapa. Awachina baada ya kupambana sana hali yao ni mbaya. Nyakati hizi za usiku wamekaa hapa wamekata tumaini. Yaani wamekata tamaa, wanaona kama vita hii hawatashinda. Lakini hawana budi, wataendelea kupigana hata kama hawatashinda. Bora wafe aliyekuwa anapigana, kwa sababu kufa unapigana kwa ajili ya taifa lako, huo ndio ushujaa. Binti ambaye anaitwa Alika anamwambia mtaalamu ambaye nitakaa, anamwambia bwana unadhani tutaondoka salama? Jamaa anambusu anamwambia usiogope. Tumaini lipo, kama tulianza salama pia tumaini la kuondoka salama lipo. Hivyo basi usiogope mke wangu. Mtaalamu huyo ni mke wake kabisa, tena kwa ndoa pasina kuibaiba nini, ndoa safi kabisa walifunga. Nyakati hizi za usiku kila mtu anaongea kwake. Binti ambaye ni Alitoa naye yuko na mtaalamu ndugu yake na Alika, anamwambia upendo wangu wote kwako utabakia pale pale, haijalishi ni katika hali gani. Kumbe binti anampenda mtaalamu. Binti pia anasema kwamba anashukuru kwa kuwa wakati mwingi wamekuwa pamoja na wameendelea kushirikiana katika wakati nyote, nyakati zote. Mtaalamu naye anamwambia ina shida, mimi na wewe tutaendelea kushikamana mpaka ya mambo yafikie tamati. Na hakika siku moja tutaishi maisha mazuri. Tukirudi ndani ya palangulo, hakutakuwa tena na vita, hakutakuwa tena na machafu. Yaani machafuzi ya nchi au mlipuko wa vita vya hapa na pale. Binti anamwambia kitu ambacho nakipenda kutoka kwako. Ni kwamba unatumaini moja tu kwamba siku moja haya yote yataisha. Ashanka, mimi na uhakika pindi haya yatapoisha, tutafunga ndoa, tutaishi pamoja tena pasina kuwa na bugza, tutakuwa tuna maisha yetu. Binti anampenda mtaalamu balaa. Bidi amwambie ukweli, sasa hivi ni wakati wa kizaazaa. Askari wa Kichina wamezidiwa, hali ni mbaya, hawana budi kupeana moyo, ndio hivyo tena. Mtaalamu ilibidi amkumbatie binti, anampenda kweli kweli na ni binti wa kipekee kwake. Bado wametulia askari wa Kichina, wakiwa wamepoa mno hapa, wametega wakisubiria kwamba kama Wajapani watakuja hadi huku, hawatakuwa na budi ya kuacha kupigana nao. Mtaalamu anambia, sasa wewe unawaza nini? Mbona umekaa kimya namna hiyo? Anambia, kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, lakini ina maana kwamba tumekata tamaa. Ushindi ni wa kwetu. Lazima tushinde. Tumezamiria kutetea taifa letu na kwa kuwa ni haki yetu tutapata ushindi. Siku zote anayesimamia haki anapata haki yake. Na yule ambaye anasimamia batili huwa ni mwenye kuanguka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ushindi upo na unakuja. Ina maana kwamba pindi tunaondoka hapa, kutakuwa kuna hali ambayo imetulia, japokuwa kutakuwa kuna wengi ambao wamepoteza maisha. Mimi natumai kwamba wengi tutakufa, lakini pia wengi watasalimika kupitia sisi. Haina tabu, wakaendelea kusubiria kama maadui watawafuata hadi huku wapigane nao. Hali ni mbaya mno. Walianza kuimba nyimbo za taifa, nyimbo za kuleta morali. Ama ching ching chang e, onje chinchu yange. Wakawa wanapokea basi nyimbo zile za kuleta morali, nyimbo za kishujaa.
mambo hayo. Aha, ching ching change. Nyimbo moja nzuri kabisa ya kuleta morali, ya kuwafanya watu wasimame hata kama itakuwa hali ni mbaya kiasi gani. Waliendelea kuimba kwa pamoja. Aya, hadi kuna kucha. Mambo ni moto, mambo ni fire. Vita ndo hii hapa baba. Sae, mambo hayo baba. Kizaza, tazamia vitu baba. Kumbuka ni sehemu ya 84 kitu kinaitwa The Last Warrior. Hii ni ya mkali wao, anaitwa Top Man Selector Sengano DJ mtoto Boka. Hapa sina kuwa na shaka kabisa, tunazidi kusonga mbele na moto wa tipa maska kiangazi. Kulipokucha mambo yalikuwa hivi. Sante. Bado kambi hii wameendelea kuitetea. Na kambi hii bado wameendelea kuitetea kwa kasi. Sijana walinyang'anywa. Leo tena wamerudi kuitetea na bado wanaisimamia. Huku askari wengi sana wanadhurika. Wanaletwa katika huduma. Che. Wana mambo. Asa ni katika hali ya kuatibia. Wewe mtaalamu, kuna risasi hapo. Sijui ni risasi imeingia hapo, sijui kachomwa na nini. Yaani ni kizaza. Katika uwanja wa vita, sabinti anapatiwa vifaa vyake vya kumhudumia. Kama ni silaha anaichomoa. Vipande vya bati maskini ya Mungu. Sasa. Binti alijasho linamtoka. Sasa inabidi binti ambaye ni Shukwang amfute. Mara ghafla damu ikaruka. Alitoka salama. Aliwahi kufunga macho. Lakini damu ilimrukia ya mgonjwa. Lakini kupia kuna matatizo fulani hivi wanaitaga blood infection. Kama mtu atakuwa ameathirika labda na ugonjwa fulani, damu yake ikikugusa ndekana nayo kapata matatizo hayo ambayo anayo. Lakini binti akujali kwamba amerukiwa na damu. Alitoka mbio chap. Unajua kwa nini? Mtu ambaye anampenda yuko katika uwanja wa vita. Huku vita bado ni kubwa baba. Chae, mambo haya. Hii ni vita ambayo naambia ilidumu takribani baada ya miaka 33 kupita. Hii vita nayo ilikuja kidumu ndani ya miaka 15. Watu wanapiganaga tu kutetea hiyo eneo. Wakuu wa Japani walikuwa wameishikilia siku nyingi, wakawa wamejizatiti, wameweka nguvu zao pale. Wakahamisha vikosi, wakaweka wanajeshi wa kutosha, wakaleta silaha za kisasa, wakafungua na kambi ndogo ndogo za mafunzo kama zile basement ambazo huwa za Wamarekani katika karibu katika kila eneo duniani. Wana kambi zao. Kuna moja ambayo iko si Malindi, Kenya, kitu kama hiyo. Huku bado ni kizaza sasa. Haya sasa mtaalamu naye kachanganyikiwa. Cheki mwenzake akatolewa mkono na risasi. Maskini ya Mungu, ikizaza. Sasa mtaalamu kaanguka. Maskini ya Mungu. Jamaa kasimama eti ameshikwa na butu. Unafikiri vita ni kitu cha kitoto ese? Huyo kakatwa mguu. Hilo ni kombora lilipita hapo mguu wake huko. Sasa jamaa kachanganyikiwa. Cheki na wewe mwingine. Kachanganyikiwa eti. Anaona kama network haisomi eti. Unafikiri vita ni mchezo wewe? Kisikia vita da suyombe ifike katika mkoa wako au katika eneo lako. Vita ni kitu kingine eti. Tazamia Wachina wanavyoangushwa na Wajapani. Wajapani wamezamiria kuwamaliza Wachina. Maskini ya Mungu alitoa anakuja huko binti. Binti anampendaje jamaa anakuja eti? Hai? Baba nani mtarajiwa asije akafa huko. Binti anamfuata. Wakati huo risasi zinamkosakosa. Nikizaza baba. Binti anamfuata mtu ambaye anampenda. Alitoa huyo anasonga mbele. Mambo haya. Kizaza kamfikia baba nani. Kumkumbatia analeta love story. Hapa ni vitani. Mamzinga baba yakapigwa. Walifumuliwa. Maskini ya Mungu. Walifumuliwa. Utaki ama
walifumuliwa namna hiyo. Muona? Hilo ni kombora kutoka kwa Japani. Maskini ya Mungu. Binti alilia sana kuona ndugu yake amekufa. Sasa alika naye anataka kwenda kule. Takana anamzuia. Mke wangu vipi? Mke ameshikwa na kirambasi. Tulia wewe, ndugu yako kashakufa, acha wenge. Tulia mama nani? Eh? Unakuaje? Sasa asata kama akilia isaidii. Ndio hivyo tena mdogo wake ameshasambaratishwa. Alitoa pamoja na jamaa wote wamesambaratishwa na kombora. Ni kizaza. Indo the last year ya sehemu ya 84 baba. Tunazidi kusonga mbele. Haya. Tunaachana kule katika kizaza. Tunarudi kwa mtaalamu General Chang Myang Yuang. Baba. Amekaa huko lakini taarifa zinakuja sasa. Juda, tieni ume, tio uri ruha. Taarifa zinakuja, vijana wamezidi kupungua. Lakini naambia subiria, nitakuja. Mtaalamu amekata tamaa, hamna backup, yani msaada hawapatiwi. Wenzao pia upande wa pili kule nao wako katika kizaaza kizito. Hali jinsi huu. Sasa mtaalamu anakuja kumuuliza jenerali tufanyaje? Hali imekuwa mbaya. Jenerali hamna budi. Ya sisi pia natakiwa tushike silaha. Waite makamanda wote ambao wanasimamia. Yo, sawa. Waambie kila mtu atakuwa ashike silaha. Haijalishi ni kamanda, haijalishi ni lieutenant, yani wote natakiwa tushike silaha. Silaha. Lakini mkubwa. Tia. Nimesema hivyo. Haya. Sasa, tunataka kuleta drama. Mzee kashasema bana, kila mtu ashike silaha. Yeye mwenyewe yuko tayari kushika silaha. Je, ni kweli watashika silaha? Aliweta makamanda wake ambao anawaamini. Anaambia leo tunakula tena kiapo kingine. Kiapo cha mwisho. Hao ndo makamanda kwa sasa ambao anawaamini wengine. Hapa kuna mtaalamu Shifo pamoja na mtaalamu Chiko. Hawa wote ni watoto wa ukweni kwake. Ina maana kwamba hapo mmoja si mkwe. Alafu sasa na wewe mwingine sote watoto wa ukweni. Ndio. Tunazidi kusonga mbele. Ame nataka nile kiapo ya kufanya kazi na nyinyi mpaka mwisho wa tone langu la damu. Mzee akagida namna hiyo. Na nataka unyanyue bakuli unywe. Lakini hapo kwa Shifu kuna kizaza. Shifu bado anamjuaga jenerali kwamba ni mtu ambaye amemuulia babake. Kitu alichofanya ni hichi. Alimwaga. Sasa yeye bado anamchukuliaga kwamba yeye alimuulia babake, lakini jenerali alishasema kwamba yeye kama Chia Myang Juan hakuhusika na chochote. Ame naona sasa unafanya kinyume na kile ambacho ninataka. Nini hasa tatizo? Mbona kila mara unakuwa unanipinga? Au nini ambacho unataka nikuambie? Nilisha kuambia mimi sijawahi kumuua babako wala sijafanya chochote kwa babako. Aya, mtaalamu ambaye ni Chiko ilibidi aache umsala ni wa watu wawili. Awaachie meza wazungumze, kama ni kupigana wapigane, yaishie huko huko ndani ya pango. Wakitoka nje ni wanajeshi. Anaambia sasa ni mimi baina yako na wewe, useme kipi ambacho unataka. Labda nikupe historia fupi. Wakati wa nyuma jinsi ilivyokuwa na habari nilivyopata. Ambia wakati wa nyuma mimi taarifa nilipata kuhusiana na kitu ambacho kilitokea katika kijiji ambacho kiko nje ya Shengsi, kijiji ambacho kinaitwa Parangolo. Sasa namwadishia taarifa alivyozipata. Aambia kwamba taarifa alizipata kwamba mtaalamu ambaye anaitwa Chongwai, yule mwanajeshi wake wa mkono wa kuume, amechukua watu kadhaa na askari kadhaa, wanaelekea katika eneo la milima. Wanasema kwamba kuna msaliti anaishi huko. Umeona? Msaliti huyo lakini alikuwa ni rafiki yake. Kwa hiyo jenerali anatoa taarifa kwamba mtu huyo aliitwa msaliti. Lakini sio kwamba ni msaliti, hakuwahi kusaliti taifa, lakini watu waliomuona kina nani? Ni mtaalamu ambaye anaitwa Chongwa na wenzake. Lakini jenerali ambaye ni Chairman Juang hakuhusika na lolote. Ndivyo anavyosema jenerali. Ambe hicho ndicho ambacho ninajua kuhusiana na babako. Amna kingine, wala sikufanya mauaji ya babako. Na katika eneo la tukio mimi nilisimuliwa tu habari ya yale ambayo yalitokea. Lakini sikushuhudia kipi ambacho kimetokea huko. Lakini ndio hiyo taarifa nilizozipata. Kwa hiyo sasa mimi nataka nikwambie, kama ulikuwa unanihisi vibaya mimi nimemuua babako, timiza hilo sasa hivi. Timiza hilo sasa hivi. Taalamu sana fanyaje? Aliweka kipu vizuri akaondoka. Lakini akamwambia kama unaondoka wakati huo, uondoke aliyekuwa tumeshafanya clear.
Yani tumefanya clearance kabisa, mimi na wewe hatuna tafrani tena. Tumeelewana, tumeka mambo sawa. Usiondoke kishingo upande. Ambia naondoka lakini nitarudi. Ambia sio, usiseme naondoka utarudi. Nzao. Nimeshakwambia sijahusika na lolote. Kama wewe ni mwanajeshi, fanya kazi kama mwanajeshi. Tukaoshi. Anaambia asante kwa kumkuza Chikoo vyema. Kisha mtaalamu akaondoka. General akashindwa kumuelewa mtaalamu ambaye ni Shifo. Alimwaga kinywaji akutaka kula kiapo pamoja na yeye au na Chikoo, na aliwaita kama makamanda ambao anaamini. General ibidi anywe yeye mwenyewe. Huyo mtoto wa kike ambaye ni Shokwa, naye na yeye sasa ameshafika katika ule wakati wake. Ndio ile miezi 9 tena ndo ule utaratibu unakaribia wa mama kuweza kujifungua. Yeah. Na katika picha hii kuna maana ya vitu viwili tu ambavyo mimi nimeviona kama vinamata sana. Labda nikukumbushe naweze kuamini kwamba hapa kuna mwanaume atakula kwa jasho. Ndio hivyo wanaume wanapigana vitani kwa ajili ya kutetea taifa lao. Hapo tayari wanamwagika jasho, wengine wanamwagika damu. Na sio kwa jasho tu, wanakula hadi kwa damu zao. Sababu damu zao pia zinamiminika katika uwanja wa vita. Kitu kingine, wanawake watazaa kwa uchungu na mwanamke yuko katika kitanda kwa ajili ya kujifungua. Hata na hivyo basi, mtaalamu alitoka akaja kuonana na mtaalamu ambaye anaitwa Chikoo, mdogo wake. Chikoo sasa anamsikilizia kaka anasemaje. Anaambia tumeshaweka mambo sawa. Kuanzia sasa ni kufanya kazi tu. Lakini Chikoo, nilimuelewa vibaya sana baba ambaye amekulea. Tutaona kwamba nimchukulia ni mmoja kati ya maadui zangu, lakini kumbe sio adui. Kuanzia leo inakuahidi, nitafanya kazi chini yake na wala sitomwangusha. Alamwahidi ndugu yake, lakini taarifa zinakuja, Wajapani wanazidi kuwasogelea. Wajapani wanazidi kuwasogelea, lakini taarifa nyingine ambayo ni ya kushangaza ni mtoto wa kike ambaye anaitwa Shikwa. Yuko katika kitanda. Sasa ndo anakaribia ule muda wake wa kutuletea zawadi ya mtoto. Kwanza kabla hawajaondoka walikuja kumuona Shikwa. Baada ya kumuona Shikwa kwamba yuko katika hali hii, sasa huku General ambaye ni Cham Yang Juang ambaye makamanda wangu wote nimewaita kama nilivyoagiza. Leo tunatakiwa sisi sote tushike silaha. Tumekosa backup, tumekosa msaada. Msaada wetu uko katika mikono yetu. Pale ambapo tunafikia lazima tupaguse. Tuhakikishe kwamba tunapagusa ukweli wa kupagusa na sio kwa kuigiza. Taarifa zinakuja kwamba kule watu wamezidiwa, natajika watu waongezeke katika uwanja wa vita. Na pia taarifa zingine za kushangaza, mtoto wa kike yule anakaribia kujifungua. Bonge anamwambia General anatakiwa ubaki. General anamwambia hapana, hata siku moja. Kiongozi huyo ambaye ni mfano wa kuigwa kwa wenzake lazima aongoze jazi, nami nitakamata mtutu wa bunduki, nitaingia katika uwanja wa vita pasina kuogopa adui yangu, pasina kujua cheo cha adui yangu. Watu wakasimama namna hiyo. Kwa Wajapani sasa, taarifa bado wanakusanya, wanakusanya data, wanasema data, taarifa kutoka huku na kule zinakusanyika. Wameshajua ile kambi ambayo inapatikana katika maeneo ya mapango. Lakini ile kambi kuingilia baba ni mziki, kama ilivyo mziki wa kwenda kuingia mererani mtu mwenye afya chafu. Yaani ukiwa na afya chafu kule una matatizo tu ya mapafu, sijui pumzi, usisubutu kusogelea machimbo. Hiyo ni nafasi nzuri, ni nafasi ya 84. Inayofuata ni 85 na 86. Ndio tunaelekea kufunga kibarua baba. Ni the last warrior baba, shujaa wa mwisho. Nami nasema usikose nafasi inayofuata.
na kuendelea. Mambo ni moto, mambo ni fire. Tumewashika pabaya. Rudi nyumbani kumenoga. DSTV, tinga la kijanja. Ni wewe tu baba. Sasa, twende kazi. Hey, kumbuka basi huduma hizi utazipata kupitia namba za simu 0742398492, au bila kusahau basi namba za simu 0782804387. Hizo ni namba za huduma, pia unaweza kupiga kwa ajili ya kuhitaji huduma The Last Warrior. Linki ziko online, ni wewe tu mambo ya kusema kwamba nimegea linki, unamegiwa linki, unatuma kiasi cha fedha ambacho tutakubaliana, alafu kazi inaenda vyema. Biashara ni makubaliano, hatutangazi bei ovyo. Sasa usio kaja ananiambia oh sijui nini, tutaongea katika simu. Ukitaka mzigo, makubaliano, tukielewana tunafanya kazi, alafu mambo yanakuwa ni yechu yechu. Sigili boom, au sio? Likai kwang kwang kwang. Sijui ndo nini unaimbaje ile. Anasema money is not hot. I told you it's not hot. Ha, usikose 85 na kuendelea, ambapo 86 tutafunga kibarua. Bado episode 2 baba. Kama kawa kula, tumalizie kula vyema, kwa kuwa tulianza kula vizuri. Hata kwenye kula tumalize kula vizuri. Sasa na kusii usikose nafasi inayofuata, alafu kuna kitu kingine nitakuonyesha kizuri kinachofuata. Mambo yatakuwa ni moto, mambo ni fire. Wewe tu tumewashika pabaya. Twende kazi, ubaya ubayani, au sio? Wewe tu. Asante.